Mayali oye. Harambe. Harambe. Mimi sina mengi, kazi ya Nyali tumefanya 70%. Imebaki 30%. Lakini naomba munipe ruhusa niende nisaidie huyu Mungu wangu. Mumenipa ruhusa? Mumenipa ruhusa? Nimemwambia hapa Mombasa County watu wote ni UDA. Wangapi wa UDA hapa? Muko tayari? Muko tayari? Finali ni kati ya William Ruto na wazee saba wamechanganyikiwa. Sisi tuko kufanya warm up. Tuko wakiwanja tunafanya warm up tukingoja wakuje. Wakimaliza interview, kwa sababu wanaingia interview wakiwa na tai. Wakimaliza interview watatupata kiwanjani tuwapige tatu bila na tuweze kusaidia sasa watu wa Mombasa. Nimeambia mheshimiwa William Ruto kazi ya kwanza atafanya Mwenyezi Mungu akimjalia awe rais wa Jamhuri ya Kenya ni aturegeshe bandari yetu. Kazi ya pili, sababu mimi sasa nitakuwa nimekomaa, tusaidiane kazi ya kumaliza watu ya Panadol. Si mnawajua? Watu wa dawa za kulevya wamemaliza watoto wetu. Na leo wanataka kudanganya tena. 2013 wakakuja hapa wakasema mkituchagua tutafanya Mombasa Dubai. Mombasa ikakuwa Kariokoo. Nipandishe kwa shingo. 2017 wakakuja hapa wakisema Tibim. Nipandishe kwa shingo. Tialala. Mkituchagua tunawapeleka Canaan. Wakaenda Canaan peke yao. Wakachukua bandari yetu. 2022 wametengeneza ingine, sio Tibim wala Tialala. Sasa inaitwa Azimio la Taifa. Safari hii mtazimia. Hatutaki mchezo. Kama wamejipanga, sisi tumejipanga proper. Usione hii mwili kidogo bwana. Gari moshi inapita juu. Muko tayari? Tukule kiapo. Ah, inueni mkono tule kiapo ya hasela. Sema mimi mwanapwani mzalendo. Na hapa ya kwamba 2022 mtampigia kura William Ruto. William Ruto. William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Harambee. Mungu awabariki.